kanisa ya Bethesda Redeemer Ministry. Tuko upande wa Saika Estate. Saika Estate ni katikati ya Umoja na Njiru. Hapo katikati ndipo kuna estate ambayo inaitwa Saika. Na ningependa niweze kukaribisha kwenye kipindi hiki cha sauti ya Mungu. Na utabarikiwa. Kabla nikuingize kwenye mahubiri, nataka nikuambie kuna mabadiliko kidogo ambayo tumeyafanya. Siku ya katikati ya wiki tunakuanga na ibada siku ya Thursday. Lakini tumeonelea ni vizuri kwa sababu ya umati wa watu na watu wamekuwa wengi. Tutabadilisha siku ya Thursday tuiweke siku ya Friday. Friday na Saturday. Kwa hivyo wewe ambao uko na mgonjwa, wewe ambao uko na mgonjwa wa HIV, wewe ambao uko na mgonjwa wa kansa au vidonda vile ambavyo havipone, au magonjwa ya aina yoyote au mashida yoyote, tunapatikana kanisani siku ya Friday na Saturday kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Tunakuwa na ibada. Tukimaliza ibada tunaombea wagonjwa na wenye mahitaji. Tukimaliza hiyo tunafungua na tunaenda nyumbani. Siku ya Jumapili tuko na ibada mbili hapa kanisani. Ibada ya kwanza inaanza saa 1 ya asubuhi hadi saa 4. Ibada ya pili ni saa 4 hadi saa 7. Kwa hivyo ningetaka niweze kuwajulisha hivyo na niwakaribishe kwenye ibada zetu. Tunapatikana upande wa Saika Estate, katikati ya Umoja na Njiru. Hapo katikati kuna estate inaitwa Saika of Kagundoro. Tuko mahali pale. Njoo tuabudu pamoja na Bwana atakubariki. Wote niweze kukuingiza mara moja kwa neno. Tukishamaliza neno pale mwisho nitaomba na wewe na Mungu akubariki. Thank you. Karibu. Tunataka tusome kitabu cha Waamuzi. Kitabu ni cha Waamuzi. Chapter number 16 verse number 1. Kitabu ni cha Waamuzi chapter 16 verse number 1. Inasema hivi: Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba. Akaingia kwake, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tungoje mpaka mpambazuko ndipo tutakapomuua. Basi Samson akalala hata usiku, akaishika mlango usiku wa manane. Akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji wa miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na kombeo lake, akajituka mabegani, akavijichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Shereki, jina lake akiitwa Delila. Nao watu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyomweza kumshika tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha na 100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi 7 zilizokuwa
zilizokauka naye zisizokauka naye akamfunga nazo na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea basi akamwambia Samsoni Wafilisti wanakujia ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba upatavyo ukiguswa na moto basi hiyo asili ya nguvu yake haikujulikana Delila akamwambia Samsoni tazama umenidhihaki na kuniambia uongo baba ni asante ni kwa sababu ya neno hili ambalo umetupatia mchana wa leo nasema jina lako litukuzwe na litukuke milele kwa sababu hakuna Mungu kama wewe na kushukuru Bwana ni kwa sababu wewe ni Mungu ishivyo milele najua kwamba kuna watu ambao wameandamwa na kuna watu ambao wanaelekea kuteswa na kuna watu Bwana wanateswa naomba wakati ninapoliachilia neno hili nikaweze kuwafungua wasipite njia ya Samsoni lakini wakajifunze kutokana na hiyo roho ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeamini hebu tuseme amen tumpe Bwana Yesu makofi mazuri haleluya tupatie Bwana Yesu makofi mazuri haleluya neno la Mungu kwenye kitabu cha Waamuzi ni 16 kuanzia hapo moja inatuambia ya kwamba naye Samsoni akaondoka na akaenda mahali panaitwa Gaza Ndio wakati alipofika Gaza kulikuwa na mtu ambaye ni mwanamke kahaba na huyu mwanamke ambaye ni kahaba neno linatuambia Samsoni aliweza kuingia ndani ya nyumba yake na akalala mahali pale lakini kuna maadui ambao walikuwa wanamuandama Samsoni kuna watu ambao walikuwa wanataka kumshika Samsoni ndio wakaweze kumuua ni kwa sababu ya vile Samsoni amewaua watu wengi ambao ni Wafilisti na watu ambao wako kinyume na neno la Jehova. Biblia inatuambia vizuri ya kwamba Samsoni wakati alipozaliwa wembe haukuweza kupita kwenye kichwa chake. Kwa hivyo alikuwa na nguvu zake ni kwa sababu Jehova alikuwa juu yake. Na neno linatuambia wakati ambapo alipokaribia mahali ambapo panaitwa Gaza akaona kuna nyumba fulani ambayo ni ya mwanamke kahaba na akaweza kuingia ndani ya hiyo nyumba ya mwanamke kahaba lakini kuna watu ambao walikuwa bado wanamuotea wakati walipoona ameingia ndani ya nyumba ya kahaba wakaweza kukaa ili ya hiyo wakiwa ameotea kwa sababu walijua ya kwamba atalala ndani ya nyumba ya huyo kahaba alafu asubuhi ataondoka na akaenda lakini kwa sababu Samsoni alikuwa na nguvu za Bwana Samsoni alikuwa ni mtu ambaye amesikizana na Mungu hata akiwa ndani ya ukahaba Jehova aliweza kumnenea na akatoka usiku wa manane na kwa sababu milango ilikuwa imefungwa na kuna geti ya mji ambayo ilikuwa imewekwa timamu vizuri wakati ambapo alitoka masaa ya saa 8 usiku kwa sababu Biblia inatuambia aliweza kutoka usiku wa manane na akaweza kwenda akakuta mlango umefungwa alishika miimo ya hiyo geti na akaingoa akaiwekelea kwenye mabega na akaipandisha mlimani akaitupa pale wakati Wafilisti walipoamka asubuhi hii ingine wakati walipogojea wamuone Samsoni akitoka ndani ya nyumba kahaba hawakuweza kumpata wala hawakumshika lakini wakati ambapo aliteremka alienda mahali panaitwa Ethiopia na akakutana na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Delila na Biblia inatuambia vizuri ya kwamba wakati ambapo alipoenda na akapatana na huyu Delila alimpenda Delila na wakawa rafiki na Delila Delila ni mwanamke ambaye ni mwanamke mchanja ambaye Samsoni hakujua ya kwamba Delila huyu ni adui yake na Wafilisti wakati waliposikia ya kwamba Samsoni ameenda kwa Delila na wamekuwa na urafiki na yeye Wafilisti walienda kwa Delila wakamwambia tutakupatia pesa ukaweze kutupatia siri ya huyu mtu ambaye anaitwa Samsoni ili tukaweze kumtolea uhai wake tukamwangamiza kabisa na Delila akachukua pesa na akamwambia Samsoni ningetaka ukaweze kuniambia mahali unapotoa nguvu ni kwa maana nasoma historia ulienda mahali ambapo kulikuwa na punda ambaye ilikuwa imefariki na ukaweza kuitoa chafya yake moja ya meno na ukawakatakata watu mamia na maelfu wakaisha ni nguvu ya aina gani hii ambayo unayo Samsoni Samsoni akamwambia Delila mimi ukinifunga mikono na kamba mbichi nitaweza kumalizika sitakuwa na nguvu tena lakini Delila akafanya hivyo na Samsoni
watu wangu, pamoja na mshirika tulio ndani ya nyumba hii, kuna watu ambao wanaona Bwana amekupatia power, power ambayo Bwana ameiachilia juu yako. Labda ni hekima ya kusoma, labda ni hekima ya kuleta technology mpya, labda kuna mambo fulani ambayo unayoyafanya ambayo majirani hawataweza, ambayo watu wenu hawataweza. Na ndani ya eneo yenu inajulikana ya kwamba ni wewe tu unayeweza kufanikiwa kwa hiyo njia. Bwana ameachilia vipawa mbalimbali, Bwana ameachilia vipawa mbalimbali kwa watu wake. Kuna watu ambao ni wachungaji, kuna watu ambao ni wafanya biashara, kuna watu ambao ni wanasiasa, na pia kuna watu ambao ni wafalme. Kuna watu ambao wamefanyika kuwa machifu, wengine wamekuwa ni matuo, lakini Bwana amegawa vipawa vyake kulingana na vile mwanadamu alivyotengenezwa. Hiyo ndio power yako ambayo Bwana ameniambia nije nikwambie uichunge sana na uiangalie. Kanisa tumpatie Bwana Yesu makofi. Wakati alipofungwa mara ya pili na kamba ambazo zimekauka, haliweza kuja kumwambia Samson maadui zako ndio hawa. Samson akafanya hivyo. Bible inatuambia hizo kamba zikakatika kana kwamba ni uzi ile ya kushona nguo. Kufanya tu namna hiyo ikakatika safari ya kwanza, kufanya namna hiyo safari ya pili ikakatika. Akaja akamwambia Samson, umenidanganya na umenidhihaki, na mimi ni mke wako mpenzi wako. Na Samson akamwambia siri, akamwambia ni nywele zangu ambazo ziko na nguvu. Ukifunga haya matuta saba na ukaweza kuyafunga na kamba, kisha baadaye uyapigilie kwenye ukuta na msumari, mimi sitaweza kutoa nywele yangu pale, wala sitakuwa na nguvu tena. Lakini wakati maadui watakuja, nitakuwa bado mwili wangu ni dhaifu kama mwanadamu mwingine. Lakini Delila akafanya hivyo. Hiyo ndio ilikuwa mara ya tatu, wakati ambapo alimfunga matuta yake kwa chake na akaweka kwenye msumari kwenye ukuta, akamwambia Samson maadui ndio hawa. Samson akatingiza kichwa na akamoa mpaka msumari. Bible inatuambia Delila akafinyika sana hadi kiwango cha kufa au kufariki. Akamwendea Samson akamwambia, mbona umenidhihaki na umenidanganya na mimi ni mkeo? Yaani wewe ni mpenzi wangu na nifanya madharau ya aina hii? Ni kitu gani unanificha ndani ya boma hii? Niambie ukweli, tuelezane ukweli. Naye Samson akaguzwa na maneno ya Delila, akamwambia ukininyoa haya matuta saba sitakuwa na nguvu tena. Ni kwa sababu tangu kuzaliwa kwangu sijawahi nyolewa nywele ya kichwa changu. Naye Delila akachukua watu ambao ni wakubwa wa Filisti, akawaambia ameniambia ukweli wake wote. Na ukweli ni hii ya kwamba tukinyoa nywele ya kichwa chake hatakuwa na nguvu na hatakuwa na uweza. Kuna watu ambao wameingilia maisha yako, kuna watu wamezama ndani ya kiroho. Watu wengine ni ndugu ambazo umezaliwa pamoja nao, wengine ni dada ambaye umezaliwa kutoka tumbo moja, wengine ni wachungaji ambao umewadhamini sana, ndio huwa wanakurushia rangi ya kiroho, wengine ni wafanya biashara ambaye mnakopeshana pesa nao, wengine ni watu mlisoma pamoja nao, lakini kwa sababu wanaona uko na kitu ambacho si cha kawaida, wanataka waweze kukuendea kwa uchawi wakaweze kukumaliza. Ni kwa maana wanaona biashara yako imeenda vizuri, wanataka wajue mahali kuna wengi pointi yako wakaweze kukuweka chini wawe mbele kukuliko wewe. Lakini Bwana akaniambia kabla haijafika hapo, tukaweze kuwa watu waangalifu na tukakuwe watu waombaji, tukawe watu kumtegemea Bwana. Wachana na wanadamu wapendwa, wachana na wanadamu wapendwa. Ni kwa maana mwanadamu waweza akafanya lolote na kisha baadaye akuache, lakini akikuacha atakuacha mikononi mwa Bwana. Sisemi tuachane na wafanya biashara, sisemi tuwachukie wazazi na ndugu zetu, sisemi tuchukie mapasta na makanisa, lakini nasema hivi, tukaweze kuwa na siri ya ndani. Wacha kuenda ukiropokwa ropokwa, kuwa na siri ya huduma yako, kuwa na siri ya kazi ya mikono yako. Kwa maana tumezingirwa na wachawi na waganga, na ikiwa si wachawi wa majini na uchawi, basi ni wachawi wa kiroho, wanaombea watu wengine mambo mabaya. Hiyo maisha yako vile unavyoona inayomayo,
ni kwa sababu kuna kitu kilitendeka vibaya. Labda ukatoa siri zako, watu wakakuendea kwa uchawi. Labda ukatoa siri zako, watu wakakuombea vibaya. Na nyakati ambazo tunaishi ni za hatari, ni nyakati ambazo watu hawataki maendeleo. Wengine wakiendelea wanataka tu watu wakaweze kuhaibika na kuhangaika. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maandiko inatuambia wakati Samsoni, wakati alisema mkininyoa nywele zangu mimi nitakuwa kama mwanadamu wa kawaida, inaonekana Samsoni kuna power extra iliyokuwa ndani ya mifupa yake, kuna power extra iliyokuwa ndani ya nyama zake, kuna power extra iliyokuwa ndani ya damu yake. Na alikuwa hagufiki unapokwenda kumguza, alikuwa anakunyanyua na anakurusha mita mingi sana na unamuondokea. Yani kulikuwa na challenge ya mbaya moja tu kwenye maisha yake Samsoni, na Samsoni alikufa, lakini alikufa na watu wengi kuliko wale aliokuwa ameua kabla hajang'olewa macho. Wakati aliponyolewa nywele zake, Biblia inatuambia Wafilisti wakaja wakamshika, wakang'oa macho yake mawili, wakang'oa macho ya kwanza, wakang'oa macho ya pili, wakang'oa macho ya kulia, wakang'oa macho ya kushoto. Na Samsoni akawa hana nywele na hana macho, hawezi akafanya jambo lolote. Unakuwa maskini wa mwisho, hakuna mtu anaweza akakupatia kikombe cha maji. Ndipo maana Samsoni akawekwa gerezani, na gereza aliyoiwekwa kulikuwa na kisedi cha unga, akatumika vibaya. Lakini akiwa pale akajua ya kwamba nilikosea, akiwa pale akajua ya kwamba nilikosea, lakini akamrudia Bwana, akamwambia Bwana, ninaomba nywele zangu zikaweze kukua. Na wakati ambapo zilianza kukua, kulikuwa na miungu inaitwa Dagona. Hii miungu ambayo inaitwa Dagona, ikawa kuna siku ya kwenda kuifanyia kafara, na kuna siku ya kwenda kuifanyia nyimbo, kuna siku ya kukusanyika kwa wafresi wakaweze kuitoa kafara kwa Dagona. Maandiko yanatuambia wakati walipoenda kwa Dagona, wakaanza kuimbia Dagona, wakaanza kuitolea kafara, wakaanza kunyenyekea, wakaanza kusujudia Dagona. Hapo ndipo mmoja akasema, tuleteeni Samsoni mahali hapa akaweze kutuimbia nyimbo tukaweze kufurahia, akaweze kutuchezea tukaweze kufurahia. Ni kwa maana ameua watu wetu, ni kwa maana ametesa dunia, ni kwa maana ametesa watu wetu. Samsoni alikuwa ameua Wafilisti wengi sana, na ndiye maana akashikwa na akawekwa korokoroni. Wakati ambapo unahubiri, kuna power za giza unaharibu. Wakati ambapo unafanya kazi, kuna watu wengi sana ambao hawakutakii mema kwa sababu kuna biashara zao ambazo ziko eneo yako, zinainamilia yako, wanakosa customer, wanakosa kibali. Bwana anawaleta wote kwa kazi yako na unakuwa na kibali. Kwa hivyo ndani ya moyo wao wanahuzuni sana, ndani ya moyo wao wanaumia, ndani ya moyo wao wanadhoofika, ndani ya moyo wao wanakutafuta vile watakufika wakumalize. Lakini kabla haujamalizika kabisa, Bwana ameniambia ni kuambia ujichunge marafiki na ujichunge watu ambao unaona kana kwamba ni watu wazuri, kumbe si wazuri. Hata akiwa mlisoma na yeye na kuna mambo fulani yalikuingia, wacha kumpatia siri zako. Hata akiwa ni brava yako na unajua kuna mambo ambayo umekosana na yeye na anakuanga mustaka wako kwa wazazi wako, wacha kumpatia siri zako. Ikiwa ni mtu ambaye mnakaa ploti moja, na wakati ambapo watoto wamekosana na wengine, ni mtu namba moja kwenda kumwambia landlord na landlady ya kwamba nyumba namba fulani ni ya mtu fulani fulani, watoto wake ndio waliharibu tepi ya maji. Oh, alafu kesho namwetea na kumwambia kuna biashara nataka kuweka, kuliko akuendelee mbele anakuendea kwa uchawi na maombi mabaya, anaifunga hiyo biashara. Lakini vile ninavyoliachilia neno, Bwana ananiambia kuna malaika ambaye wanakushughulikia. Hata ikiwa kuna hali ya aina hiyo, kuna malaika wanakunyanyua, kuna malaika wanakuondoa miongoni mwao.
majina yako wanatembeza majina kwa wachawi wengine wameandika majina yako wanatembeza kwa manabii wale huwa wanaombea wengine vibaya lakini wakati napoliachilia neno Bwana ameniambia majina inavutika majina na power yao inavutika patia Bwana heshima makofi makofi mazuri kabisa haleluya haleluya kwa mbele ya wafilisti akaanza kutoa stage zake zote za kudance akadance ndio apele soda akadance ndio ale nyama akadance ndio aweze yani kupatiwa kazi rahisi lakini bahati mbaya Samsoni alidance kwa miungu ambaye si yake alidance kwa miungu inaitwa Dagon alikula nyama zilikuwa zimechinjwa sherehe ya Dagon lakini sio sherehe ya mundo wa Samsoni Samson ya kadams mbele ya Dagona Samson ya kanyo soda mbele ya Dagona Samson ya kana mchele mbele ya Dagona ni kwa sababu hana namna ni kwa sababu hana namna lakini kama angeambiwa Samson wacha kuzitoa siri zako angelisema wacheni kunisumbua angelisema wacheni kunitesa mimi ni mtu mzima ndio na nimefika umri wa kuolea wa kuoa na kupata watoto ninaona mama ya Samsoni na baba ya Samsoni wakimwendea Samsoni na kumwambia wachana na huyu mama ambaye anaitwa Delila ni kwa maana sisi ukoo wetu na ukoo wao huwa hatuoani lakini Delila akajipiga lakini Samsoni akajipiga kifua akasema mama na dada wakati mlioana siku wakataza wachaneni na maisha yangu pepe natuambia wakaondokea watu wao wakaondokea marafiki wakaondokea wachungaji wakaondokea wakamwacha Samsoni na nguvu zake na ujanja wake na hekima yake ajiongoze tuone mahali atakapofika lakini neno linatuambia hekima yake Samsoni na kujipiga kifua kwake kulimpeleka kwa miungu ya Dagona akiwa hana macho akiwa hana namna akiwa na njaa akiwa hana nywele akiwa ana aibu akiwa amefika mwisho mtu ambaye alikuwa anamtumikia Mungu wa kweli akaenda kwa Mungu wa machini ambaye aitwa Dagona mtu ambaye alikuwa anamwimbia Jehova nyimbo za saburi akaenda kuimbia nyimbo za saburi huyu Mungu ambaye hawezi kutetea ambaye ni Mungu anaitwa Dagona huyu Dagona akampelekwa mbele ya Samsoni huyu Dagona akasikiza Samsoni akiimba lakini asiseme umefanya vizuri kwa maana alikuwa ni Mungu ambaye amefariki alikuwa ni Mungu ambaye hana power maandiko yanatuambia Samsoni akatoa staili zake zote za kudansa akaimba nyimbo zote na akawachekesha watu hivyo ndivyo wapendwa saa hii mnatumika vibaya ni kwa maana kazi yako iliisha hivyo ndivyo Bwana ameniambia unatumika vibaya ni kwa maana heshima yako iliisha ni afadhali ungesikiza mchungaji wako ni afadhali ungesikiza mama yako na baba yako ni kwa maana waliona unaenda kutumbukia na kuisha lakini ukakataa mashauri kwa maana una pesa ukakataa mashauri kwa maana una nguvu na mahali sasa imekufikisha unaenda baa kupikia watu ambao hawajaokoka nguo ili uweze kupata mavazi unaenda kuuza baa ndio ukaweze kupata chakula cha watoto unaenda kufanya mambo ya uzi na kubeba madawa ya uraguzi madawa ya kulevya na kuuza bangi kwa sababu umefanyika pesa umeanza kuinamilia miungu ya Dagona na kwa maana uliacha heshima ya Bwana ulikataa kusikia sauti ya Bwana mama yako na baba yako aliwakuambia usifanye jambo fulani na kwa maana ukifanya hivyo utaisha ndio ndivyo Samsoni aliambiwa usijue nywele na akakaa miaka mingi sana bila kunyoa akaingia shule hakunyolewa nywele akaenda college hakunyolewa nywele lakini ikafika mahali akaambiwa usioe mwanamke huyu akapiga kifua chake kwa sababu ni mtu mzima wakati ambapo alipomuoa wakakaa naenda na nyumba moja kitanda kimoja akanyolewa zile nywele
Season ya Samson ikafika mwisho. Mpendwa, mahali unaponipata, hili neno Bwana ambalo amenipatia, mchangalie sana mienendo yako. Na Mungu wako usimuache, hata watu wakikutenga, watu wakikuinukia, usiachane na huyu Mungu. Kwa sababu yeye ndiye atakushika mikono na atasema ya kwamba huyu ndiye niliyempenda, na nguvu za Jehova na baraka za Jehova zitakaa juu ya maisha yako milele na milele na milele na milele na milele. Amina. Asante sana mtazamaji wangu mahali ambapo umelipokea hilo neno. Najua ya kwamba neno limekubariki. Na najua ya kwamba ukikaa kama vile neno limesema, Bwana atakuinua zaidi na zaidi. Nataka niweze kumalizia na kusema hivi. Tumebadilisha ibada zetu za katikati ya wiki. Tulikuwa tunapatana hapa kanisani on Thursday. Lakini kwa sababu ya watu kuwa wengi, tumekuwa na watu wengi mpaka time inakuwa kidogo ya kuombea wagonjwa wa kansa, na kuombea wagonjwa wa HIV, na kuombea magonjwa yote ya uvimbe, na kuombea pia viwete hapa kanisani. Muda wetu umekuwa mfupi sana. Sasa tumeitoa siku ya Thursday, tukaiweka siku ya Friday. Friday kuanzia saa 3 ya asubuhi mpaka saa 9 ya mchana, na Saturday kuanzia saa 3 ya asubuhi hadi saa 9. Siku mbili katikati ya wiki tunapatikana Friday and Saturday kuanzia saa 3 hadi saa 9. Leta wagonjwa wote, tutawaombea. Na pia tunawakaribisha kwenye ibada zetu za Jumapili. Kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 4 ni first service, ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni saa 4 hadi saa 7. Bwana akubariki sana. Wacha niweze kuomba na wewe. Mahali ulipo, kama unaweza ukashika televisheni yako, naomba tu uishike kwa imani na Mungu atakubariki. Nataka niombe na wewe mgonjwa, niombe na wewe ambaye hauna kazi, na pia wewe ambaye unasikia hauna nguvu za Mungu. Nataka niombe na wewe, na Bwana wa mbinguni anaenda kukubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tusema Bwana, kuna mtazamaji wangu ambaye amelipata hili neno. Bwana, tazama, kuna ambaye ni mgonjwa, na kuna mwingine ambaye hana kazi, mwingine Bwana amepungukiwa na imani, na mwingine pia kuna kesi, kunaye ameteseka. Bwana, naomba Bwana ukaweze kuleta uponyaji, ukalete amani. Bwana ubariki na muinue, kwa sababu ni Mungu ishivyo milele. Naombea wote ambao hawana kazi, wapatie kazi, kwa sababu wamelishikiza hili neno. Jehova Mungu, ukifanya hivyo nitasema ni asante. Wakati watakaponitumia SMS waniambia kwamba wamepokea kazi, wengine waje kanisani watoe testimony, pokea sifa na shukrani wakati napotimiza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeamini. Amen, amen, amen. Bwana akubariki sana. Na watu wa Kayole, watu wa Kayole, tuko kwa njia, tunataka kuwaletea crusade ambaye ni crusade ya wokovu na uponyaji ya siku 3. Kwa hivyo watu wa Kayole, tuko njiani tukileta crusade, tutatangaza siku, na Bwana awabariki sana. Thank you. God bless you.